Mara asubuhi nilikuwa naangalia clip ya kiongozi mmoja wa chama cha upinzani, hana hata mbunge bungeni, lakini alikuwa anashauri kwamba mikopo hii tuwe tunashauriana. Mheshimiwa Rais, wewe songa mbele, wewe una ajenda na mkataba na watanzania na chama chako cha mapinduzi. Na yule alikuwa mbunge na tulikuwa wote wa bunge, alikuwa anakopa paka gratuity, mbona alikuwa ashirikisha hata familia yake? Kwamba jamani mimi nakopa, alafu leo tutukae pamoja tujadili mkopo, wakati wewe una mkataba na watanzania, na tunachojua ni kwamba ndio mgombea kwa mwaka 2025, kwa una majukumu ya kufanya. Sisi hapa Dar es Salaam kupitia mikopo tunafaidika. Kuna kero ya mafuriko Jangwani, Mheshimiwa Rais. Unaenda kuitatua kwa kudhibiti mafuriko, kujenga daraja kubwa, shilingi bilioni 190 zinaenda kutumika Jangwani kukabiliana na mafuriko na kujenga daraja la kisasa. Yote hiyo ni mikopo, na mikopo haijaanza leo, awamu zote zimekopa. Kwa hiyo sisi tunakutia moyo, tunakutegemea. Dar es Salaam mwendo kasi inategemea hela hizo hizo. Lakini kwa kukusanya pesa nyingi tunao uwezo wa kuhudumia na kulipa madeni. Tunakutia moyo, songa mbele.